Anau, no Anaumi. Eh, ya Anaumi. Eh, ya Anaumi ya kolongo dede fa ya munene. Eh. Ale okwe ni make ni iduo. Eh, de CDM. Eh. Dede fa ya munene. Vina mudeli. Vina mudeli. Vina. Yo da muagina uti. Ni jo mam. Yo ana eh ke ndu ara yakire. Ke ndu kirathura ite ni nginya we ukoro hi tagi aitha tige wira. Kana sida wa kyo sida iru okahora. Yo si ana na one amaundu maingi. Na wana uri munene wake ni munene we. Ege tonga ke na indo wega. Yes. Mega yurire yake. Ya chiringi. Ya mondo. Ni mondo na seji wega. No ru wana uhare the no rokeire ri. You see na ke mondo re amwe. Me hoya indo na one ma ya nginya me ara mano. Ah, maundu matigaine. Yes. Ni unia ke tumago ni ma ni me hokanite muno na muno ne ucio wake. Na ni atumo nginya ke chagi na besa vari vari kwena mwako. Ehe, yuri he adu. Yes. Tugira kina hana. Kina. Gitwaranga ni hana. Tigira ro lina ni ciafukirwo mirigo iganona. Sithio kundu gwita Kuala Lumpur. Sithio kundu gwita Mombasa. You know? Ehe. No re. He adu ala to me tu oi. Harare he wari mwari kidogo. Because of why? Aduriri. Eh, kamuriwa la hiru oi. Na e wari mune no wakia tiriri. Kako uswari rani na wasiana. I see you. Iyo. Na aiki ya ke? Araiki ya gari. Magari. Arati ya itonga ya kewe kiudha mehu. Yes. Ni itonga ili asia mehu. Oh, ni itonga ya ke nege kudagaga. Yes. Ni omwale mogu atri. Indo siya ke siyo da siyo mire meza ine ya ke? Akira. Na na ito kata shiti nyua ato kodo ati upcoming. Asa. They have their dance. And they don't change. Yes. Nuruwe kwa nure oka tau ni hathi ya ajongwini. Neo neo besi yake. Yes. Na dugi mwche jia. Ndiyo. They were now then all okay the day. Well. Ito nga kia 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 lekele kasetrite home. Oh, Satellite home. Yes. I'm with you, Kando. Tawi. Tawi Ndogo. Tawi Ndogo. La familia Kumbwa. Yes. With the autonomous. Leo Moli Gori. Hello, so na kuti kwa ndoge toka yake kita kiri inu family. Yes. Hello, tu wale muri gani? Wana wala tu wala Korea. Nye NQ. HQ. HQ. Aye, wada tu mo ni mo ni ne. Gele HQ. Dehe kamuri goka aka. Dehe kamuri goka aka. Yes. Nare katia. Nara ne ana muri go. Ana ana muri go. Yes. Nara muri go nugu ure hezi nari. Bere dayale contents. Nawa nao kuhula lipoti kuga ni ya kinyi ya muri? Ni ya kinyi ya muri go. Yes. Inogi na kire kitoka ni ya kinyi ya. Da kinyi ya. Iii. Nwa kinyi ya leweha. Iii. Ona ni hede nyumete kareni. Iii. Ate kareni. Iii munene. Kareni yoke lide ya do. Ni heda shomo ka mosie. Wanaomi mosie. Iii mosie. Mosie. Mochie kuwakua? Eni. Huku yerete edo kuu? Oke. Oke jeli edo ale muligo mochie munene. Kama kulu kawa ya Naomi. Ma Naomi kama kulu ka. E munene uduali edo. Jeli edo ale muligo mochie na nikoda. Kwa utometa kirimani. Oi. Oi. Nene, haa kori ya ari iluo, nguwe ya ilage tumane etuo. Hehe. Watiri. Ii. Kadaku ye hile. Kanewa yu andrage sewa jiri ya faso ni. Yoni ya ndra soki ya dikare ya kwekira stalking. Hehehehe.
ni wakigeria ni ndeheirwo indo ni wa Naomi eh ada ikena ehe no kiratu ni ndikinyetie namba mugwanja na gesia ino ko hetetie no ndugikitie pia inya ndai soka dona suku letisio ni ndiire ii ando maita bleme yo ku watu mana otu mana o kafagara o ni ageri atu mana ginya chuku leti ii watu mana ginya soku leti ii ai yana ge kisio disiu ii kayi de tu tago itoga kare ni we ku rutwara ga bododo Ede faa kunu wa ki hothe. To nu ko ithagireria mehia maku. Wa nao ara derivire murigo the wrong home. Ah to ye he jiku. Adu ha to le outpost. No gerwa masinani. Yes. Ah to HQ. Headquarter Kuroma. Na Iraki ya mukiruo. Yes. Ni muru wa mireli munene wa HQ. Gana ginya wori ya haha. How is the 4-year-old kadini no kia dekide? Ikaisi ya na ila anji hiya miaka huku. HQ gotire gege. Gotire gege HQ. Nema kuulete. Kulea ni kuule airete ya diti. Kau ndine kuwa kulea ya ukereria. Devolved unit. Devolved unit ni hendele ushira ya... Ushira ya wadaka basic facilities. Hei munene uratho midia ginya nathari. Nani uthia mese mani yo ya nathari. Dukyo na wato yasi ya mani wa bodi. Hei, ndigo kuji itana. Kana uminya pete uso kaya isa kikidawa. Na ako nyavimu. That's a very expensive mistake. Very! Hei, no, ito kane kiyo kita adheliria te. Iti adheliria. No, no, wana na kiyo kare johi ile. Yes. No, wana uye watri. Kiko njina wasi ya nari. Itri faaga mudo kete dhuta hindi. Wana ule. Uyo kete kwa njina wa rituari ya mwana. Oh, now, pore. Ay. Amadre tu no ku kwa DP. Yes. Uria kwa mwechimwa wa mobi. Uria werega kwenye Yohani, kuria Muranga. Na ke akiuga. Yes. No ginyaruga me wima. Yes. Hivi roso ni motahiri. Ni atuete maudu meri. Ake uwe aitha. Gato nyuabu uwe ya muhuire. Muno. Kanadwa gazeti. Ni mamu gazeti ya muno. Todo kumatu 2018 ni dee. All week ni. Ni ato maya atiko. Kule maga zeti maya. Maya maini. Maya mega tu. Na atiko yake kura kwa ina zimu yari hili. Week yeyo ni titi. The week that was. Yes. In the titi village. In the titi. Na ni ato maga. Kwa huko na address ya contributor. Oweko heka uduge na weka te. Kwa reli ya mwadeki wa gazeti. Nani ya inspire kwa mwono tonde yu wajogu wa asirari. Ni ya deka ya ke? Ni ya deka ya gazeti. Yes. Na kure ya deki wa igano na kumoku uruware. Mapublish ya. Prominent writers. Yes. That get published. Ni ukoori. Nika uwa either. The newspapers work in Kahoot. Gutanuka atiko ke? Atiko siyamota hii. To neka uwa maono marakalika maale titi. Maono mafati ya kuma nyogini.
ndagia ni mundu wi America yes ona uzikirira mamu kuire iria ri ni mamwiraga maundu mau arandika ri ni very ordinary tondu ngi explain ri o tawo mai no expecti ubije gatheti ini yes we ndi andikite kisa ki uria mumuriria hurite andu hi makinywa munyangati akiuga ri kau Rucho, inachele kihando nini haa kwa hanao Ndonye, atonye mambungu men Gazeti, ne Sikirinye, netochi ya kwenye tablukyo Na kuruwa mwadikure wadikite oli Tio gende wilizo niyo Mutahi Mutahi, waditite Toda kei wile Gazeti kei noa. Yes. Adwa kone mwuga kete atu waletu kwa zilo dia niye emu ewa mwumole. Emu ikimanyi itani kiyo tali wapuro liyoyo. Aneta amu yire yire bere. Niyare kwa zilo dia ni. Yes. Kwa zia dhwa mangira kuhu yare ya buku keeping. Oh, tigo forest ni. Aza. Ni buku keeping. Na ni gutweka ha muri tumo ya nite ku uwe. Wana ata amuhiuririe. Riu ni omuruga mageria ki? Rege. Rege na jata. Ari banyota. Na ni wa hede mu amithenya. Atiko ciake cia wiki oritete. Ni ale hitwa ibuku to ni atiga ona copy. Ni atiga ona mas. Na huwa mwela tiri video soni ya ado utadika ya wega madiko ini machio maku todo wejiria onadikia gazeti li maya kukomo nete hii wino uta miakeo yose magechi ili ona nitoro tukisoma kwa kila stu No, kila stu matile moya Gwechiri ya wilo soni ni opati yelewe menye odoge Hahari Hawa adeki wa gazeti re Hatie jata yaku Wetekire nwae tokiruoneke Nehida Toto ne matoti yarega Niuka no kanyagia tuatasi tuwaku woku Natuka soma Nietiko kweza te waki neguwa Netochi ya kuimu itiko wa maguru Tawu hetu norande kitatimu mkogabula Ni ulase chete hawa wa ajari Odojo tiyo tuwaku wadiku gazeti ini Koke kande kwa chiamu gazeti gazeti Munene wake rutoni kichoke chiandiko cha magopu no gaki nyirona mukoga bura akure ni sachigana na Ukraine yethero handu Nyendra kiria korono we churanie ugerie gukora tutuni Mutahi Wili zoni mutahiri Yara kiugire Adwa ya goku loko riu Matira mutabura Ara tumati kwa yake The Daily Mirror Guys Wenera iwa kia unu kia wade kige hithi hini wake Na the Herald Tribune Yes Magazeti meoma wetoko hane Our good friend How was here? Mgani? Georgi George Nige kilo gazeti nili ya gene saa Hede mwe Mwemanya iti chia woko chanyuli Tiyodochi ana Gere sama na chokia Maga jokeria Adama adekiri ya ohrowe yo chadisa niya waboko woko Netete Unia kila wazi Horosio jatari Eherie karamu hadu hadu Eherie karamu hadu kini wa gazeti Niyana wate Weso ni nionewe chidia kwa deka nyebo Nyebo nenye nene adwaige Nyebo chioni Chono yote izi tono wederi ya amabo Na chao sike ngori Tono na heye wahe tezo mei
Dari gizania gizungu giki ya kuna giki kwa gazeti re ya kuna giki ya kabanga. Todo ya adora uge tawanya wade kile gazeti ya taiba uge chiria kia geni ya uo kuwa sagoza. Dogi ugate mtu huyo alipigo akatoa sakami. Akatoa sakame. Tone dina ya tazile uha. Eh. Ni kozi ukugarurira. Urute mawira mamo kwa tatu ali aliku. Jara icio ri. Ukikiana kati hapo baada ya kutii hiyo. Kutii gazeti ya kuandika. Wilson ni menyodu ngi. Jata kwa gukwa momodi ayo. I got your Guavachi and the Adeka Wigan City. Nadio Arugo Gorodi. Wapi Chinta? Natrimo, I let you go, Kureta Wakiha Rudi. I care what I can be a public chagua. The Kate Muide, he in it, I too. I Negwa de kakiudu ke gyoro ugu. Tu nyade kyo de mi titi. Yes. Jata chiare titi. Majani. Majani de titi. Ria. Ura wete ye gatoni. Elai. Ura mutu kwa kenya no yena wete ira. Gusa mo mose. Ya mori. Kere ria gatoni. Kere ria. Neuga kidi kidi dia. Dae kawe gani kuru karu ga maundu makwa. Ah, takira murati. Wile zoni. Brada dro bewe ko le ga seti. Nwara ga hari ka pa muli seruo. Ona great columnists like Philip Ochieng. Great columnist like the Grand Mula. What the articles you came back on? Korea de Kia Gazeti Macabaco Muki. Yes. Siamota hi. Akuendo Panga, the great ones that have been there. Yes. So even managing editors. Yes. Nangano siari titi. Yes. I get to na mundo wetu Montahiri. Eh, mwenyewe wasiri. I get a kakiri away again. Hahaha. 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 Uwasiri dagiade kolegiade. Woro wale tete no legia ke. No legia veri. No legia jira. Na mugata pole katodo akwe ndio nigo mukona ndi wabata. Kwaje hero kana ndenda kwandi ko horo wa muthudi uri we uri tsaya tukuruwe haria. Ya genaya. Woro jo no uri muno guri azungu. Gozi gijiro ne jira ruga ya no ngamiria rei. Mira que bravo. Ah, motai. Oi. Tu que ni tiaruro do que ni no que adeca. Do que mina sitima. O que adeca. Nanda siaretete. Actually, that I love you know, Bulere Raura Tibula Erega Kura in recent times. Well, actually, Gatorin, Bram the Boat America some years ago. I just personally gave me a grin and I would 1997 during the El Nino days. It is heavy rainfall. Yes, and I never got women that I told Kuru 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 Buran and Negai Kose Kanegasho Gilda Miara Hoe Mafara Farai Name. Ine kwa aduma estate, ine kwa aduma ikaraga. Mm-hmm. Ginya kudugu tare kwa corona miyaraho. Yes. It's good to be cautious. Very cautious. Especially, okorowina kido ita on night travel. Na uradhi inafrani, uradhi walidhi ya gari. Wabere ya tukuli. Duhota haku estimate mai maigana hati ya. Na kumenya kana ni maradhi. Yes. Na maradhi na adhi vidi yereku. It's good to be very careful. Kwa hini ndia inu kide na abura. Yes. Na it's not an experience hidi ya. Era geniri ye
actually agikoro no hote gwithema kumagara na otuko. Yes, the better. Yeah, the better. Actually, because we Kenyans are people who have a very high spirit. Aria makuda kanyamu. Tai siti da siya gwetiru wagajo hiana. Apana. No. No. Be within your locality. Na hardu. If you have to. Itodro wodi okude naku. Do ifana yana ku wihana ati. Yes. Burejo ke yule. It's good to be extra cautious. Nimoni rodi eki horo kera hari ya mwiki. Yes. Yes. Ogwo tu just daring water. Mae marati dekarori re. Maune mae maige. It's a lot of water. A lot. Itaruna demu neira tuwe kataru hari ya jireno ya gozi yeke gajo. Just after, ya GSU, kuna kewa batu ya wethi dekyo. Ea demu yeta gorovera. Gaiwa ne tuwele, it broke in banks. Yo kete ginyago kwa wakuwele uhaibi. It's a lot of water. Yes. Ogwo newe kakwe menyelela. Na mae ni ogo wati. And don't dare water. Mae ni ogo wati. Wachana na maji. Na kuwajo tuke especially kodura umagana na farafara wina gari. Ukule hadu hara hete mai. Yes. Umenye dogi hota kuthi mori kuwa mai. Kuwajo tuko. Yes. It's more dangerous. Na gari idu kare mwere ya mai tu. You cannot control it. You can't. Yes. Nemuroni ya mai kuwa bathi ngimana huko farayako thie gari. An entire bus. Yes. Mai mana kuwa bathi na lori de. Macho ni mai maige. Yes. Ayu ataluna huko mena ya adhiriba. Kuwena meihoro muno. It's good to be extra cautious. It is very good to be extra cautious. No, no, you know, we had maybe for in the unfortunate event. Kuri ora ikarani wana takwagia mai. Kafagwe daraga tene. Yes. Don't wait mai moke makinya gaku. Mwa kunu afata ukira kedu kigiogi ove. It is true. You wanna mai when makira levo yogi ene mai gira nyubari. Stop tempting fate. Don't. Mai mana hitu kagadungu akugururi. Uma. Maune mai maige. Go to higher ground. Yes. Kafaoka ya kudhara idodhu za ini ukira ya tigara. Ukira kuruo ni muwa. Gari mae mana dhika maguruma gari. That is now heavy water. Maude mae maige muno. Yes. Zono ya kakwe menyelela. Ya hawa wendela kuweleta hali ya jine na yaku maklewax kuigira membli. That bridge was overrun. Onahemo duwa duzi uradhi ya kukira hau duzi ya keradhi ala gundu wane kwenye iti ramote. Duzi ya radhi wera ala hotaku. Ala nyiti ramote ni ukule tehu munene. Leuni watura amuruta. It's very sad. No, I can't manage it. Ina do a duty special to only mutem taga. Watcha. Don't. My maraku wa gari de. Yes. Duty ne maraku me kuwa ta. Ona. Na wewe ukwa joradi ba guru kinyawe. Duge asidi ati wakinyaho kinyahau. Todo wa. Do a kana heiri mahau. Oge taiki nyahani ni oguari. It is catastrophic. Catastrophic. Oh yes. Oh no, I got to manage it. Let's be vigilant.